asifiwe. Kwanza kabisa tu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa leo na kunishukuru pia Mwenyezi Mungu kutupatia afya nzuri. Kwa dakika moja tu ningependa wale, unajua Bishop ametambua wale ambao walipita kura. Na mimi ndio chairman wa wale ambao walianguka. Ningependa kutambua tu pia wale ambao walianguka wajue kwamba kesho iko. Tuko na mheshimiwa David Wamati kutoka kule Mumias East. Tuko na mheshimiwa Habel Bushuru kutoka kule Butere. Tuko na mheshimiwa Kainga ambaye alianguka bila kupingwa. Yuko pale. Tuko na mheshimiwa Butichi kutoka kule Ikolomani. Tuko na mheshimiwa Maloba kutoka kule Budalangi. Tuko na mheshimiwa Koni Lusweti, mama Blacky kutoka kule Lukuyani. Tuko na mheshimiwa Michael Kea kutoka kule Butere. Tuko na mheshimiwa Naomi Shionga kutoka Malava. Tuko na mheshimiwa Mwambu Mabonga kutoka kule Bumula, kule Bungoma. Na tuko na secretary, mimi ndio chairman. Secretary wetu mheshimiwa Rashid Echesa. Yeye ndio anafunga kikosi. Asante sana. Najua ni vizuri tushikane hivyo. Mwisho, rais, mimi nimefurahia sana. Unajua hawa watu wa mkoa Magharibi, hawa watu walisimama na sisi sana wakati wa kura. Na vile tulikuja hapa kuomba kura yako rais, ulituagiza kwamba utatupatia 30% of your government. Na mimi nashukuru sana kwamba wewe rais vile ulipata kura haukubadilika. Wewe ni yule Ruto ambaye tulikuwa tunamjua. Wewe ulishika watoto wetu. Now this we must say. Watoto wetu viongozi wa Luhya wakiongozwa na huyu Musalia Mudavadi na huyu Weta, wewe umewashika vizuri. And on behalf of the Western Region people, I want to say asante sana. Rais, hawa watu walikupatia kura ya 30% kwa sababu ulikuwa umewaagiza utawapatia 30%. Sasa ukiongeza mkono next time, niko na uhakika pia wataongeza nini mkono. Ile kitu ambaye nimetaka kusema ni kwamba rais, kwa miaka 20 hawa watu walikuwa napiga kura ile mrengo ingine kwa sababu moja. Kwa sababu wakati Mwai Kibaki alikuwa rais, Mwai Kibaki alikuja hapa Kakamega mara mbili peke yake. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais, alikuja Kakamega mara moja wakati ya Mashujaa Day peke yake. Lakini wewe vile umekuwa rais, hata miaka mbili haijaisha, umekuja hapa karibu mara kumi. Sasa tukiweka kwa ratili, sisi tutabadilisha maneno. Na mwisho, mimi nashukuru sana wabunge wa Kakamega County. You are great leaders. Chairman Shinali na wabunge wote mumeonyesha uongozi. Hata gavana wetu huyo hapa Fernandez pia ameonyesha uongozi kwamba hata kama wako kwa mrengo ingine, wao wanafata mahali maendeleo hiko. Na mimi ni lazima niwapatie heko nyinyi viongozi ambayo sisi tulichagua. Mutani ruhusu nibadilishe mwelekeo kwa sababu mmesema kwamba muko nyuma ya rais. Rais ile mwaka ingine, huyu Bishop Khamala, huyu Shinali na wabunge wetu wale, unakumbuka tulikaa chini wakakuambia rais tuko nyuma yako. Alafu wakati wewe umeangalia mbele, tukiangalia nyuma tunapata Bishop amekata kona. Mimi ningependa tubadilishe this time round kwamba wacha hao wakuwe mbele yako. Sasa wabunge, mambo ya kusema mko nyuma ya rais tuache, mkuje mbele ya rais. Mkikata kona tunaona mmekata kona. Otherwise mimi nikuwashukuru, mzidi kuombea rais wetu. Rais wetu ni mtu mzuri. Yeye anapigana na ufisadi katika judiciary, katika legislative arm na katika executive. Tunamuunga mkono kwa maneno ya kupigana na ufisadi. Mtu yeyote anaiba pesa ya rasilimali ya Kenya aende ndani, na rais, we support you. Na pia mimi mniombe, bado nikomo, si ndio? Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.